Kwa sekunde chache tu, anga la mji wa Beijing lilibadilika kutoka utulivu wa kawaida kuwa eneo la taharuki. Hakuna aliyedhani kuwa ndege ndogo iliyokuwa imeondoka kwa safari ilionekana kuwa ya kawaida tu ingeishia kugonga Saitik Tower inayojulikana kama Chinazan, jengo refu zaidi nchini China lenye urefu wa mita 528. Watu waliinua macho yao angani wakishindwa kuelewa walichokuwa kikishuhudia. Ilikuwa ajali iliyozua hofu, mshangao na swali moja kubwa: kwa nini ndege hiyo ilielekea moja kwa moja kwenye jengo hilo? Kwa siku kadhaa majibu hayakuwa wazi, lakini kadri wachunguzi walivyoendelea kufungua pazia la tukio hilo, simulizi ilianza kubadilika. Kilichoonekana mwanzoni kama ajali ya kawaida ya anga kilianza kuonyesha upande mwingine, upande ambao haukuhusu hitilafu katika injini ya ndege wala hali mbaya ya hewa, bali mapambano ya kimya kimya yaliyokuwa yakiendelea ndani ya akili ya rubani. Mamlaka za China zinasema rubani huyo, mwanaume mwenye umri wa miaka 66 aliyefahamika kwa jina la ukoo wa Liu, alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya afya ya akili. Alikuwa na historia ya msongo wa mawazo na kukosa usingizi kwa muda mrefu, hali ambayo kwa mujibu wa uchunguzi huenda ilichangia maamuzi yake katika dakika za mwisho za safari hiyo. Liu alipata leseni ya urubani wa ndege binafsi mwaka 2024. Aliishi peke yake baada ya kuachana na mke wake, na kwa wasiomfahamu alionekana kuendelea maisha yake kama kawaida. Hakukuwa na dalili za wazi kwamba alikuwa akipitia vita nzito ndani yake. Asubuhi ya Juni 26 mwaka 2026, aliondoka katika uwanja mdogo wa Pinggung kwa safari ya mazoezi. Kila kitu kilionekana kuwa cha kawaida, lakini muda mfupi baadaye ndege ilianza kutoka kwenye njia iliyopangwa. Mawasiliano na waongoza ndege yakaanza kukatika. Kisha ukatokea ukimya ambao baadaye ulifuatiwa na mgongano mkubwa dhidi ya moja majengo maarufu zaidi nchini China. Ajali hiyo ilisababisha watu 13 kujeruhiwa, huku rubani akifariki dunia papo hapo. Lakini kilichowashtua zaidi wachunguzi ni kile walichokikuta baada ya kuchunguza maisha yake binafsi. Ndani ya shajara zake kulikuwa na maandishi yaliyojaa huzuni, upweke na mawazo ya kukata tamaa. Kwa mujibu wa mamlaka, maandishi hayo yamekuwa ushahidi muhimu unaoonyesha kuwa rubani alikuwa akipambana na changamoto kubwa ya afya ya akili kabla ya ajali hiyo. Hitimisho la uchunguzi linaeleza kuwa tukio hilo lilitokana na sababu binafsi zinazohusisha afya ya akili. Hata hivyo, tukio hilo limeibua mjadala mpana kuhusu umuhimu wa kutambua mapema changamoto za afya ya akili, hususan kwa watu wanaobeba majukumu makubwa yanayohusisha usalama wa watu wengine. Kwa wengi, simulizi hili si ajali pekee, ni simulizi ya vita vya kimya kimya ambavyo mara nyingi havionekani machoni mwa mtu, lakini vinaweza kubeba uzito mkubwa kuliko tunavyodhani. Nyuma ya kifusi cha jengo hilo na mabaki ya ndege iliyoporomoka umeibuka mjadala mpana kuhusu afya ya akili, umuhimu wa kuitambua mapema na kuwafikia wanaopitia changamoto hizo kabla mambo hayajafika hatua ya kutoweza kurekebishwa. Na wakati mamlaka zikisema uchunguzi umefika hitimisho lake, kwa wengi bado kuna swali linalobaki bila jibu kamili. Je, kama angepata msaada kwa wakati, mwisho wa safari hiyo ungegeuka kuwa tofauti? Huenda jibu lisijulikane kamwe, lakini tukio hilo limeacha funzo moja lisilopingika, kwamba majeraha ya akili hayaonekani kwa macho, lakini yasipotambuliwa na kushughulikiwa kwa wakati yanaweza kuleta madhara makubwa kwa mhusika na hata kwa jamii inayomzunguka. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Consolata Chalika wa Ayo TV.